Kuna ule msemo wa Kiswahili haujawahi kupitwa na wakati. Pesa ni sabuni ya roho. Maana binadamu akizipata lazima atabadilika tu, kimwili, kiakili na maisha kwa ujumla. Hii picha unaiona hapa ni ya mwaka 2006 kutoka kwenye shindano la Miss Tanzania, ambapo hii ilikuwa ni top 5 ya washiriki wa shindano hilo la kumtafuta mlimbwendo wa Tanzania. Kuanzia kushoto kuna Irene Uwoya, Wema Sepetu, Sara Kangezi, Joketi Mwegelo ambaye kwa sasa ni mkuu wa wilaya ya Temeke, na mwisho kuna mrembo Lisa Jensen. Nadhani huu ndio utakuwa mwaka ambao majaji wa mashindano hayo walikuwa na wakati mgumu sana katika kuchagua nani atakuwa namba 1, lakini bahati ilianguka kwa mrembo Wema Sepetu kwa kushinda taji hilo, huku Joketi Mwegelo akikamata nafasi ya 2 na Lisa Jensen alikamata nafasi ya 3. Nafasi ya 4 na ya 5 ilikwenda kwa Irene Uwoya pamoja na Sara Kangezi. Mwanadada Irene Uwoya alianza kufahamika kwenye mashindano hayo, lakini nyota yake ilianza kung'aa zaidi mwaka 2008 baada ya kushiriki vyema katika filamu ya Oprah ambayo iliandaliwa na marehemu Steven Kanumba pamoja na Vincent Kigosi maarufu kama Ray. Hata sasa kuna baadhi ya watu muita Oprah kutokana na balaa ambalo alilifanya katika filamu hiyo, na baada ya hapo ilibaki kuwa ni historia. Aliachia filamu nyingine kibao, alishiriki katika filamu kama Offside, My Dreams, DJ Benny, Last Card na filamu nyingine nyingi kibao. Maisha ya Irene Uwoya awali hayakuonekana kama ni mtu ambaye alitokea kwenye maisha ya shida, bali alionekana ni mtu ambaye kwao maisha yalikuwa safi. Mwaka 2008 Uwoya alifunga ndoa na marehemu Hamad Ndikumana ambaye alikuja kufariki mwaka 2017, na alikuwa mchezaji wa mpira kutokea Rwanda na alicheza katika klabu kubwa kama Simba kutokea Tanzania, na baadaye alikwenda nchini Cyprus ambako alimaliza muda wake wa kucheza soka. Mwaka 2013 Ndikumana pamoja na Uwoya walitengana na walibahatika kupata mtoto mmoja. Mwaka 2017 Irene aliolewa tena na msanii wa muziki wa Bongo Flava Abdulaziz Chande maarufu kama Dogo Janja, lakini ndoa yao haikukaa muda mrefu. Walikaa katika ndoa kwa miezi michache tu. Katika miaka hivi karibuni Irene amekuwa kimeke headline kibao katika social media kutokana na namna ambavyo anakula bata, na kwake hana Jumatatu wala Jumapili. Yeye kila siku yuko bata tu, kubadilisha mitindo ya nywele, mavazi ya gharama, na kwake kulala kwenye hoteli za nyota 5 sio shida zake, huku akiwacha watu kwenye maswali mengi sana. Ni nani ambaye anagharamia bata la Irene Uwoya? Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Uwoya kwao ni watu wenye pesa, lakini hapo hapo watu wengine huwa tofauti. Hata kwao kuna pesa lakini hawajawahi kujiachia namna hii. Je, mtani kwenu kuna wangapi unajua ambao ni wakishua lakini hawajawahi kula bata kama ile ambalo anakula Irene Uwoya? Mwaka 2019 Uwoya alionyesha jeuri ya pesa kwa kuwarushia pesa waandishi wa habari katika mkutano wa waandishi wa habari, na tukio hilo lilikwenda sana viral katika mitandao ya kijamii, na baadaye Uwoya aliomba radhi kwa tukio ambalo alilifanya. Kwa mwaka jana 2021 Irene Uwoya alikula sana bata, na kwenye mitandao ya kijamii aliposti picha mbalimbali akiwa sehemu tofauti. Tazama bata hili ambalo alikula mwezi Agosti akiwa na mtoto wake Krish pamoja na mtu wake wa karibu anayefahamika kama Loy, ambapo mazingira alionyesha wapo nje ya Tanzania. Na tazama ambavyo Irene Uwoya alichokifanya kwenye siku yake ya kuzaliwa.
Kwa watu wengi kifikaga mwezi wa kwanza wanakuwa nalalamika sana kuhusiana na hela kutokana na watu wengi kulipa kodi pamoja na ada za watoto. Lakini kwa Irene imekuwa tofauti sana. Mwaka 2022 ameuanza kwa tofauti kwenye swala la matumizi, kula bata na sio mtu kujifunga kabisa kushare picha katika mitandao ya kijamii. Januari 1 aliposti picha akiwa hotelini. Januari 2 aliposti picha na kuandika ujumbe huu: tafuta hela sana, uache kulaumu watu hawakupigii. Wakikuta missed call zako heti walipitiwa. Ujumbe huu ulifanya watu wengi kwenye comment kuachia emoji za vicheko, maana ni kweli kabisa mkasa huu umewakuta watu wengi mno katika maisha halisi. Na Januari 4 mwaka huu Irene alionyesha jeuri ya pesa kwa kuposti picha Instagram na kuandika: kama ulinitakia heri ya mwaka mpya, nitumie namba yako ya kupokea pesa. Siku nyingine mtajifunza kuwatakia heri ya mwaka mpya matajiri. Yani kwenye posti hii ilijaa comment kibao. Haikuishia hapo tu. Januari 17 alikuja tena na kuandika: ni methali ipi inafaa sana kuelezea hali ya maisha yako ya sasa? Yani hiyo yote 9-10 ni hapo jana aliposhiriki challenge ya Money Challenge. Tumeona watu maarufu kibao wakishiriki katika challenge hii, kina 50 Cent, kina Soulja Boy, na hapa kibongo bongo tumeona Irene Uwoya ambapo aliposti picha akiwa kitandani, na pale kitandani alitandaza dola nyingi sana ambazo limetengeneza jina lake la Uwoya. Na ukizumu hiyo picha, kila dola utaona ni dola 100, yani ni zaidi ya shilingi 200,000 za Kitanzania, na huku hela nyingine akiwa amezishikilia mkononi. Yani hiyo ndio tunasema pesa sabuni ya roho. Hebu tazama jeuri hii ya Irene Uwoya, ambapo Aristote ambaye anajiita chawa Irene Uwoya aliposti video ikimuonyesha Uwoya akiwa ameshika dola nyingi kitandani huku akizimwaga dola, na Aristote akisikika akisema: Dar es Salaam hakuna joto, tafuteni pesa. Hebu tazama video hii. Aristote siku zote nawaambia jamani, Dar es Salaam hamna joto, tafuteni hela. Hii ni Januari jamani. Aristote Irene anakuambia kazi yake ni kujua wapi kuna hoteli nzuri aende kuenjoy, wapi kuna chakula kizuri aende ale, wapi kumeapen aende atumie pesa. Tajiri nitunze basi. Aristote anatuzwa hadi sauti nikaoke, niongezee basi hata moja, niongezee moja tajiri. Hadi mpaka nirudi na kwa mtamu. Aristote, hizo ni pesa. Acheni makasiriku Aristote, tafuteni pesa Aristote. Tumewashika pabaya. Hakuna ambaye amethibitisha kuwa kuna mtu ambaye anamhudumia Irene Uwoya kwa bata lote ambalo anakula kila siku, lakini wako wengine wanasema kwamba kuna mtu yuko behind ambaye anahusika na bata lote la Irene Uwoya, lakini wako wanaosema kwamba ni kwa nguvu zake mwenyewe na biashara ambazo amekuwa akizifanya, na watu wengi wamekuwa kitamani maisha ambayo anaishi Irene Uwoya. Endelea kukaa karibu na East Africa TV pamoja na East Africa Radio. Mimi ni Silveraka na nimeendelea na producer wangu Will Classic.